Chama kitakuwa na sauti kuliko mimi, kwa sababu kama mimi nikisema nataka hiki na chama ikisema kitaki hiki, nikijifanya mjanja ninyang'anye kadi na kwa sungumbia. Kwa mwisho wa siku nyinyi itabidi mfanye maamuzi ya kuchagua mtu, sio anayesema mwashi tawa na anayesema mbila. Nyinyi mtaangalia kweli mwang'ombe atatusaidia, kweli mwang'ombe atapambana na wawekezaji wilaya Mbarali, kweli mwang'ombe atapambana na TANAPA, kweli mwang'ombe atapambana na changamoto za afya Mbarali, maji, barabara. Hiyo ndio itakuwa mwisho wa siku, lakini mwisho wa siku kwa kweli lazima tukubaliane kwamba chama kitakuwa na nguvu kuliko mimi. Mimi napenda kujiweka chini, najiweka chini kwa sababu najua kwamba mimi sio kitu bila nyinyi, na hata wewe sio kitu bila mimi, kwa sababu wewe binadamu, lazima mimi niwe binadamu. Nategemeana. Yeah, nategemeana.